African TV. Barabara kabisa ndugu yangu popote pale ulipo leo kwenye siku nyingine nzuri kabisa ambapo Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuiona tena siku hii ya leo. Miongoni mwa habari tulizokusanyia siku ya leo ni pamoja na huko Zanziba kanisa limebomolewa pasipokuwepo na taarifa maalum wala kilichosababisha kanisa hilo kubomolewa. Aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda Anusurika kuuawa na watu wabaya. South Africa inalani vikali kitendo cha polisi hawa kuwasumbua waandishi wa Global TV. Mbele yako ni kipindi cha jarida letu na anayekuongozea kipindi hiki ni Simon Mzwanda kutoka hapa studio za South African TV zikikurushia matangazo haya kutoka jijini London nchini Uingereza. Basi moja kwa moja nikutakia ndugu yangu popote pale ulipo uendelee kututegea sikio pamoja na macho yako. Karibu. Kinachoonekana mbele yako ni mabaki ya kanisa lililoko kule eneo la Zanzibar. Na waliosimama pembezoni ni waumini pamoja na watu wanaofanya adhma ya kutekeleza swala la kubomoa kanisa hilo. Mara baada ya kupata taarifa hizi, Tana Afrika ilifanya jitihada ya kuwatafuta watu kutoka katika eneo la tukio ambapo na wao walitujuza kile wanachokifahamu. Moja ya sababu ya kubomolewa kwa kanisa hili ni kujengwa katikati ya maeneo ya watu na hivyo wengi kufikiria kwamba kanisa hilo linawasababishia makelele katika eneo hilo. Kanisa hili ni mali ya TAG. Wengi wametoa maoni yao kulalamikia na kulani vikali kitendo hicho na huku wakielezea ya kwamba tukio hilo limekuwa ni tukio la pili mara baada ya kufungwa kwa shule iliyoonekana ni shule iliyokuwa ikimilikiwa na moja ya makanisa katika eneo hilo la visiwani Zanzibar. Jambo la kustaajabisha ni ukimya wa serikali pamoja na watu hawa kujichukulia hatua mikononi. Bado serikali ya mapinduzi Zanzibar imeonekana kukaa kimya na hakuna yeyote aliyeonekana kustushwa wala kutolea tamko swala hili lililoendelea. Swali la Tana Afrika, je, ni vipi ama ni nini kinachoendelea? Mara baada ya kutoka visiwani Zanzibar na sasa turudi jijini Dar es Salaam. Ni waonye tu watazamaji wetu, picha inaonekana ni ya Paul Makonda na tukio lililokuwa limetokea ambapo tunatarajia kuliweka pichani si tukio la kiungwana na lilimlenga kutoa uhai wa ndugu yetu bwana Paul Makonda aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kikweli risasi takriban 4 ziliweza kurindima na mtaweza kuzisikia. Basi mimi moja kwa moja nisiwe na mengi ya kuzungumza, nikupeleke uweze kusikia ama kuona kile ambacho kilichojili katika eneo la tukio siku chache zilizopita. Ah, no, una copia de un paso.
sasa. Nam, kama ambavyo mmeweza kusikia, lakini hiyo ni video moja tu, na inayofuata sasa tutaweza kumsikia Makonda mwenyewe akizungumza. Karibu. Ataeleza utapenda na ufahamu. Na finally viongozi wanaosimamia sheria wanajua nani mwenye nini? Mwenye mali. Na ukishajua mwenye mali, kitakachofuata ni chepesi tu. Kabisa mali yako. Hasa unaambiwa tena pale ambapo ulikuwa unasubiria huyo mtu aje. Kwa sababu hapa nimewaambia hao kama ni kundi na nini? Kampuni ya ujenzi ninazo. Nisingeshinda kunyanyua tu simu na kupiga naomba kampuni ya ujenzi ningeenda kama 30 hapo. Na hata wao wasingekusa. Lakini wameingia simuzi kama vile niola na kwao. Tukao tunasubiri 30. Tunaenda kusubiri 30. Watu wanaenda advance. Sasa fikiria nimemuuliza bwana. Kwa hiyo nyumba yenu leo unaanza kubomoa. Maana kile ndio alikuwa anajenga mwanzo. Hatari kwamba yeye kuna vitu amefanya yeye. Sababu sio mwanzo mtakaji kwa makumbe. Ndio na kingia hata mimi sasa mimi na wewe tunavijua. Lakini ni process ilianza zamani. Kama kuna mimi nataka tu wewe uelewe. Basi ni kama ambavyo mmeweza kujionea na mmesikia wenyewe. Kutokana na uchunguzi mdogo uliofanywa na Tan African TV, kufuatia taarifa mbalimbali zinazomhusu ndugu yetu Paul Makonda, moja kwa moja kwa kweli amekumbwa na matukio ambayo sio rafiki sana kwake, na mara baada tu ya kuwepo kwa kipeperushi ambacho kimekuwa na kazi moja tu ya kuchafua jina la Paul Makonda. Kipeperushi hiki mnakifahamu, na mwenye kipeperushi hiki ndiye ambaye amejitia kimbelembele na kwenda kumfungulia kesi ndugu Paul Makonda, na huku ikionekana nyuma yake kukiwa kuna genge kubwa la watu ambao wamekuwa si rafiki na uchumi wa taifa la Tanzania, ndio ambao wamekuwa kimasomaso kufadhili mipango hii miovu dhidi ya bwana Paul Makonda. Kutokea hapa Tan African TV, basi mimi sina la ziada na kusanya kila nicho changu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.